Mnanishikia nini kwanza? Ngia hapo bwana. Azi, nataka kujua mnanishikia nini kwanza? Nimedelete za nani? Nimedelete ya Harmonize ama nimedelete ya nani? Si unajua vile ulifanya? Harmonize kwa YouTube. Sawa, nani mwingine? Hakuna. Bwana, kama kawa, kama dawa, kama kawaida yetu kwamba story huwa zitupiti. Kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa na stories kwamba Magix Anger alilalamika kuwa ameibiwa beat na Harmonize kwenye nyimbo yake ya Uno, na tuliona kwamba ile ngoma ilitoka YouTube lakini baada ya muda mfupi ilirudi. Then kuna sintofahamu imeibuka hapa baada ya kuvuja clip fupi inaonesha Magix Anger akishikiliwa na polisi. So kama kawaida yetu, leo tumemtafuta msema kweli na tumempata. Tunataka tusikie mawili matatu kuhusiana na hiyo story, kwamba ni nini kinaendelea. Ebana, inakuaje msema kweli? Ya, kama kawa, inakuaje. Fresh sana mwanangu. Ebana, hiyo story umesikia au vipi? Ya, ujue sasa hivi social media zimekuwa nyingi. Yep. Kwa maana hiyo kitu kinapotokea tu on the spot kinakuwa kishasambaa kila mahali. Kwa actually ninayo na nimeisikia. Haina noma, kuna clip inaonekana Magix Anger akiwa anashikiliwa na polisi. Yeah. Shida inaweza ikawa nini? Labda ni story ile ile ya kuibiana beat au kuna mchongo mwingine hapa katikati? Kwa ufupi nilivyotazama ile clip, sikuwepo eneo la tukio, lakini inaonyesha kabisa ni muendelezo wa ile ile story, kwa sababu yeye bwana alishajiona bingwa, au sio bwana? Yep. Lakini mwisho wa siku unaona mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Labda niseme kitu kimoja. Unajua bangi, sawa, nikizungumzia kitu kinaitwa bangi. Bangi ndio huwa ni msema kweli sana. Bangi inaweza ikasema kitu cha ukweli. Lakini kitu kimoja nataka kujua, bangi haiwezi shindana na pesa, bro. Kwa hiyo mzee wa kazi, umewahi kuonja bangi au vipi? Hapana, sijazungumzia kwa kusema kwamba nimewahi kuonja bangi, kwa sababu mimi labda unasema ni msema kweli na nini. Lakini hapana, kwamba nafikiri wewe unaona ninaposema hivyo namaanisha nini? Kwamba ninaposema bangi haizi shindana na pesa, ndio bangi haizi sema kweli. Unajua siku zote vuta bangi ni watu wenye busara. Yep. Lakini inapokuja pesa sasa, na ndio maana bangi haikubaliwi na serikali. Ninaposema hivyo, hapa sasa utaona ni nani mvuta bangi na ni nani mwenye pesa. Umeona bana? Kipi kimeongea? Nafikiri utakuwa unajua na utakuwa umeona. Bwana, msema kweli anatetea, anatuambia bangi ni msema kweli na wavuta bangi wana busara. Haina noma. Tunakubaliana naye kozi yendo kaamua kutuambia hivyo. So unaonaje? Mimi naona kama jamaa anamuonea Magix Anger. Ni anamuonea, lakini sasa unajua ukiangalia hapa ni nani kakamatwa? Magix. Amekamatwa kwa sababu gani? Hapo sasa ndio maana nimekutafuta msema kweli. Itakuwa sasa ujue. Pata mawili matatu. Sasa ujue kwamba hapo pesa imezungumza, au sio bwana? Yeah. Kwa sababu ukiangalia uhalisia, yeye kama ni mlalamikaji, sawa? Ilikuwa ni sawa lalamike. Au sio bwana? Lakini kama amelalamika na inamkuta issue kama hiyo, umeona bwana? Basi ujue kuna kitu nyuma pazia kimefanyika, sawa? Yep. Ambacho kina uwezo zaidi yake yeye. Ndio, mimi ni mfuatiliaji na naweza nikajua kwamba hata hiyo sample ya beat analalamika na nini? Pengine inaweza isiwe kwamba yeye ndo alianzisha hiyo beat kuifanya hiyo yake ya kwanza. Na kuna watu wengine walishafanya na mimi nawajua, siwezi zungumza leo, labda kama unataka session nyingine tuzungumze. Au sio bwana? Yep. Lakini sasa unapokuwa umepeleka malalamiko alafu mtu unajua ana uwezo zaidi ya wewe. Kumbuka mara ya kwanza nilikwambia kwamba kutokana tu na kwamba jamaa yeye anajua mimi nina nguvu fulani ama nina uwezo fulani, aliamua kufanya hivyo hata pasi kumconsult mshikaji. Na mshikaji naye akakurupuka vile vile kwa sababu ya issue yake imemtuma hivyo afanye kitu kama hicho. Siwezi kusema sana. Siwezi kusema sana. Lakini sasa amefanya kama hivyo, alafu mwisho wa siku matokeo anayaona sasa kwamba kuna sehemu utakiwa bwana kushindana nazo bwana. Unajua? Kuna wakati inabidi tu na kuwa mpole, unajua? Unajua ile wanasemaga bosi hanuniwi. Bosi hanuniwi. Kwa kama bosi hanuniwi sasa, wewe hata kama ni bosi unaona akafanye ndivyo sivyo. Basi wechekelea tu ili maisha yaweze kuendelea. Haina noma bwana. So hizi stories zimefanya mashabiki tumekuwa na sintofahamu, tumeingia wasiwasi, uoga na nini. Ila mimi najua sema kweli kama nyie sometimes mnakuaga kama manabii hivi, mnaona mbali sana. Hebu tutoe wasiwasi kidogo mashabiki wa Magix Anger. Kama shabiki wa Magix Anger, niwaombe tu kwamba usiwe na wasiwasi, kwa sababu hili ni issue ambayo sio kusema ni kosa la jinai, hajaua, sawa? Yep. Kwa hiyo ni issue ambayo inahitaji mazungumzo, watakwenda tazungumza chochote kitakacho happen. Nafikiri kazi zitaendelea na soon atarudi kwa ofisi yake na maisha yataendelea tu kama kawaida. Labda yule Makonde aamue kumkazia, lakini sifikiri kama itafika huko, kwa sababu hii ni business, unajua. Kama ni biashara,
haya ni mazungumzo ya kibiashara. Mazungumzo ya kibiashara haweze mfikisha hivyo mbali sana, umeona? Yeah. Sisemi kwa ubaya au sisemi kwa uzuri, umeona, kwa pande zote mbili. Lakini nafikiri sio kusema ni swala kubwa, yeye inaweza likamweka mahali pabaya sana. Yeah. Umeona? Yeah. Ila ni hivyo tu, wanataka kama kuona wakajaribu kuzungumza naye kwa sababu naye ameonekana amemtia hasara mwenzake, video ilikwishapata viewers au sio bana? Watu yeah. washaangalia, washa download, alafu unataka kumdisappoint. Unajua biashara yake inakuwa inashuka. Sasa ukiona Harmonize naye anakuwa anatetea biashara yake kwa upande wake, iendelee kuwa vizuri. Yeah. Umeona bwana? Kwa hiyo nafikiri ni katika mazungumzo tu wamemchukua huyu waenda wakamweka wazungumze naye vizuri, na unajua akishafika kule nafikiri atazungumza vizuri, ataongea vizuri. Kwa hiyo ataisha, watazungumza vizuri, aina. Maisha yataendelea. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi mashabiki wake, wasiwe na wasiwasi. Aina na mbana, tunashukuru sana msema kweli kwa time lako la kijanja sana kushare story mbili tatu kutupa ukweli. Yeah. Ya story zilizopita, so situchoke kama kawa kama dawa, next time story likiibuka sisi tunakuibukia tu, tukikuta ndani na jibrand kama hivi tutapata ba. Maana leo mama kunitibia studio. Leo paka studio wadogo. Karibu sana, karibu sana wadogo. Karibu sana. Wallahu. Eh, karibu sana bwana. Sisi ndo hapa tuko tunapatikana. Kwa hiyo siku nyingine usisite kuja bwana. Aina na mbana, shukrani sana mpenzi mtazamaji, usisahau ku like, comment, share na kusubscribe katika channel yako pendwa ya Zemimi Africa. Kwa ajili ya kuendelea kupata story tam tam kama hizi. One love. Eh bwana. Yep. Ni The Mimi Africa eh? Yeah, The Mimi yeah, Africa. Niko na The Mimi Africa, watu ambao wapitu na matukio, mnapenda umbea ninyi? Ah, umbea dili. Bahati mbaya mimi sio umbea sasa, kwa hiyo. Wewe ni msema kweli. Yeah, mimi huwa nasema chenye kipo. Au sio bana? Umbea know. Umbea tunasema sio mzuri sometimes. Bila umbea sio. Bwana The Mimi Africa mnatisha sana. One love. Hey, mnanishikia nini kwanza? Karibu tena bwana. Azi, nataka kujua mnanishikia nini kwanza? Azi hapa nilikuwa. Sema kweli. Nimedelete ngoza za nani? Nimedelete ya Harmonize ama nimedelete ya nani? Si unajua Harmonize kwa YouTube. Sawa, nani mwingine? Hakuna. Kwani aje? Kwani aje? Mimi najenda sio ndio. Ndio.